tumeona ni vema tufike na kuzungumza haya ili umma wa Tanzania, umma wa wafanyakazi ufahamu ni kwa kiwango gani tunashirikiana na serikali kwenye kujadili masuala haya ya haki na maslahi ya wafanyakazi. Aidha, tunakiri kiwango cha juu cha ushirikishwaji uliofanywa na serikali katika kuandaa jambo hili. Tulishiriki katika bodi ya kima cha chini na tulipata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa kamati maalum ya wataalamu wa utatu ulioundwa na serikali na kufanya utafiti kuhusiana na viwango vya kima cha chini cha mshahara wa sekta binafsi, ambapo mapendekezo yaliwasilishwa na kupokelewa na serikali. Ndugu waandishi wa habari, niendelee kutoa rai kwa waajiri ambao naamini sisi sote hapa tuna watu tumewaajiri sehemu zetu mbalimbali, lakini pia kuna waajiri wa ngazi mbalimbali kwa maana ya level mbalimbali. Wako waajiri wakubwa, waajiri wa kati na waajiri ambao ni wa chini. Nikitizama hata sisi hapa ndani ni waajiri. Tutekeleze amri hii iliyotolewa na Mheshimiwa Waziri, kwa sababu tangazo likishatolewa na likuwa katika gazeti, hiyo sasa ni sheria. Usipotekeleza unaweza kuchukuliwa hatua. Ndugu wafanyakazi na ndugu waandishi wa habari, kushukuru ni kuomba tena. Nitumie fursa hii kuendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuzipa uzito hoja tunazozipeleka kwake mara kwa mara. Niwakumbushe kwa ufupi machache ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, ameyafanya kwa wafanyakazi. Tangu ameingia madarakani tulikuta tuna single digit, lakini ilikuwa ni 9%. Sasa single digit imekwenda kwa 8%. Jambo la pili, kwa wale wa sekta binafsi tumeongeza sasa uidhinishwaji wa mikataba ya hali bora. Ukilizungumza sana ili kwa sekta ya umma naweza sielewe, lakini wa sekta binafsi mikataba ya hali bora imekuwa ikifungwa mara kwa mara maeneo ya kazi. Tunaona mashambani, viwandani, mikataba ya hali bora imeendelea kufungwa, na sisi kwa kweli tunaona tuna amani. Na sisi wa sekta ya umma, pamoja na kwamba kuna taratibu ziliwekwa ambazo zilikuwa na mlolongo mkubwa, tuko jirani sasa na sisi kufungua, tuanze kuingia mikataba ya hali bora bila kuwa na tatizo kama tulivyokuwa tunafanya hapo awali. Maboresho makubwa katika mifuko ya hifadhi ya jamii yaliyowezesha kulipa mafao wastaafu waliongoja kwa muda mrefu, kwa sababu kuna wastaafu walikuwa wanadai fedha nyingi, lakini sasa hivi hakuna mstaafu anayedai, na kama anadai basi kunakuwa na hitilafu katika masuala mazima ya michango yake yeye mwenyewe. Lakini tunaona umri wa mnufaika wa mfuko wa NHIF kwa maana ya bima ya afya kwa maana ya mtoto yule ulipandishwa kutoka miaka 18 tukaupeleka kwa miaka 21. Sisi tuna watoto huko ambao unakuta anavuka miaka 18 bado yuko shule na kutegemea, alafu unakuta hawezi kulipiwa, hawezi kunufaika na bima yako ya afya. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuliona hili. Lakini pia niongeza siku za likizo kwa wafanyakazi waliojifungua watoto njiti. Hili jambo lilikuwa gumu sana. Hakukuwa na tofauti ya yule aliyejifungua mtoto njiti na yule aliyejifungua mtoto ambaye amekamilika. Umri wa mtoto njiti unaweza kupitia Wizara yake ya Kazi na Wizara ya Utumishi wa Umma walilibeba na kulifanyia kazi, na sasa limepitishwa na ni sheria. Tunashukuru sana kwa kufanya yote haya. Lakini tumelizungumzia pia swala la nyongeza ya mshahara kima cha chini cha sekta binafsi, lakini pia kuondolewa kwa tozo ya 6% kwa wanufaika wa mikopo ya elimu ya juu. Unaweza kujiuliza kwa nini tulipigia kelele swala la kuondolewa kwa riba. Ilifikia kipindi unamaliza chuo, umekopeshwa fedha, hujapata kazi, kule inaendelea kupaila na riba juu. Kwa unakuja kupata kazi, unajikuta sasa unafanyia kazi bodi ya mikopo. Kwa hiyo tulizungumza, tuna wajibu wa kulipa hayo madeni, lakini sio kwa kiwango cha riba kubwa kama ilivyokuwa imewekwa hapo awali. Mheshimiwa Rais katika Mei Mosi, nakumbuka mwaka 2022 pale Mwanza, aliliondoa hili bila kikwazo chochote.
na sasa tuko salama, vijana wetu wadogo zetu na sisi wenyewe tunasoma vioni bila kuwa na riba za aina hii. Lakini mmeona serikali imeendelea kutoa ajira. Hata safari hii kuna ajira zaidi ya 40,000 amezitangaza katibu mkuu utumishi zitatoka. Kuna walimu humo, mtajikuta chama cha walimu napata wanachama. Kuna madaktari, watu wanatoka serikali kuu, watu serikali za mitaa wataajiriwa huko. Kwa hiyo mnaona kabisa uwepo wake Mheshimiwa Rais umefanya mengi. Lakini mwaka 2023 serikali iliongeza mshahara kwa watumishi wa umma baada ya kusubiri kwa muda mrefu. Kwa hiyo watumishi wa umma tumeongezewa sasa hivi kwa mara ya pili 2023 na 2025. Lakini serikali imepandisha kikotoo cha mafao ya mkupuo kutoka 25% na zile 33%, na sasa umefikia 40% kwa wale wanachama wa mfuko wa PSSSF. Lakini pia kwa wastaafu wa NSSF waliokuwa wanalipwa 25%, na sasa wao wameongezeka na kufikia 35%. Msisahau kima cha chini cha pensheni kimeongezwa kutoka shilingi 100,000 hadi 1,500,000 kwa mwezi kwa kipindi hicho cha nyuma, na sasa mfuko wa pensheni unalipa shilingi 2,250. Si kama mnalifahamu hilo, wengi hawafahamu kwa sababu hatujastaafu. Sasa hivi wale jamaa wameongezewa, alitangaza Mheshimiwa Rais, na kwa bahati nzuri mimi kwenye mfuko huko na pita tayari linafanya kazi. Wanaoenda kulipa sasa hivi pensheni, kima cha chini cha malipo ya pensheni kimepanda. Lakini msisahau kuwa serikali imelipa 5% ya mchango wa watumishi wote walioondolewa katika utumishi wa changamoto za vyeti. Walikuwa wameshaenda na wamesahaulika, lakini tulimwomba Mheshimiwa Rais na alisimama kwa moyo wake wa huruma, akaridhia wakalipa hicho kiwango cha 5% walichokuwa tayari wameshakichangia. Lakini msisahau sisi tulioko makazini, posho za kujikimu zimeongezeka kwa 100%. Ile PADM na ile posho ya masaa ya ziada zimeongezeka kutoka zilipokuwa huko zamani. Kwa kufanya masaa ya ziada sasa hivi unapata mara 2 ya kile ulichokuwa unapata kipindi cha nyuma. Kwa hiyo hayo yote yanafanya sisi tusimame kifua mbele na tukijisifu kwamba tunafanya kazi sisi kama viongozi wa wafanyakazi. Uwe CWT, uwe Tuge, uwe Twiku, uwe Talgu, uwe Kotuti, uwe Rau, uwe Trau, uwe Tupau, sisi sote ni TUCTA. Kazi yetu ni moja tu, kuwasimamia wafanyakazi waweze kupata maslahi yao. Nitumie fursa hii sasa kuwasisitiza kuendelea kuwashawishi wafanyakazi wa Arusha na Tanzania nzima tujitokeze kwa wingi tarehe 29 Oktoba 2025 kwenda kupiga kura ili tuweze kuwachagua viongozi wetu wanaojali maslahi yetu. Nirejee kauli mbiu yetu ya Mei Mosi 2025 ilisema hivi: uchaguzi mkuu wa 2025 utuletee viongozi wanaojali haki na maslahi ya wafanyakazi. Sote tushiriki katika uchaguzi. Kupiga kura ni haki yako, na mimi niwahakikishie tuko salama. Tarehe 29 tujitokeze, usilale nyumbani, nenda kapige kura. Baada hapo kufanya shughuli zako, nami siku hiyo itakuwa ni siku ya mapumziko. Kapigeni kura tarehe 29, tuwachague viongozi ambao una uhakika ukienda kuzungumza jambo linatekelezwa, viongozi ambao sauti yenu ambao tunaitoa kwa niaba yenu, kwa niaba ya wafanyakazi nchi nzima, wanatusikiliza. Solidarity forever. Ni imani yangu kwamba wafanyakazi wa Tanzania, wafanyakazi wa mkoa wa Arusha tutajitokeza siku ya tarehe 29 kwenda kutekeleza haki yetu ya msingi ya kupiga kura. Asanteni sana. Asante. Kwa ujumbe huu tulipokea, labda kama kuna maswali mawili kutoka kwa waandishi wa habari tukaribishe. Swali la kwanza, swali la pili, swali la tatu. Asanteni sana kwa kusikiliza. Solidarity, mshikamano.
Viongozi wetu mtabaki kidogo, na waandishi mnaweza kubaki kidogo kwa ajili ya kuzungumza na aliyewaita. Ni mimi, lakini nina matawi mengi ambayo ni makubwa kuliko hata mimi mwenyewe. Asante. Viongozi msiondoke. Mnaenda wapi? Nyie wa benki mnaweza kwenda. Hawa wasije wakasema tumewadharau. Tunachofanya sisi huku ni jamani, karibuni sana. Mko kwenye jengo letu hili? Mmepanga hapa? Tuliwaalika hapa. Hamkuja. Wakati mwingine mkipata fursa njooni. Njooni sana jamani. Karibuni sana. Yeah. Yosef wendo na beba. Tunaongea na watu wako pale. Waandishi wa habari mnaweza mkamuona katibu mkuu pale. Tumemaliza kana huko kana tumemaliza. Kwa kitu hivi. Moleka. Salama. Mzee Moleka, si wewe? Uko vizuri mzee? Napata amani nikikuona. Wafundishe vijana kazi. Kwamba hii inataka uvumilivu. Au sio? Haya bwana. Mimi hapa mkifanya vikao vyo niiteni. Hatuna cha kuwata, hakuna cha. Mimi huko kwenye mikoa mingine huko nilikuwa naenda. Hata hapa nimeenda kwenye baadhi ya halmashauri hapa nilikuwa nakuona tandika vibaya. Chapa sana. Mwanza nilichapa vibaya. Siliruhusu mpaka kwenye mambo barabara. Niambia nilichapa hata ofisi ya wana. Hii. Wewe kufanya kazi. Na wanaisha.